Sema unaitwa nani? Salome ya Kerario. Ehe. Uko na bwana? Eh, niko bibo. Yaani uko bibo? Eh. Eh, watoto? Watatu. Unapenda bwana yako? Eh, nampenda hata kama ni mlevi. Anakupa nyumba na zamba. Akupa nyumba na zamba. Mahali unajiunga watoto. Arabu. Eli akuzurura zurura kwa barabara. Si ndio? Ni hivyo. Anakunywa sana? Eh, anasea Arabia. Na anakunywa gani? Anakunywa gani? Anakunywa hii nini? Keg. Hizi best. Best. Eh. Na wewe unakunywa gani? Banduru. Na wewe unakunywa gani? Janga. Janga. Si unaona mko mali moja? Lakini sikunywangi vile. Unakunywa na akili. Na akili kidogo kidogo tu. Ile kidogo ndio ule watoto. Uko na bwana yako kwa nini? Yaani ile ya kutuba stress. Uko na bwana yako kwa nini? Si unajua ukioleka ni bora. Unajua kuna wanyama wanatafuta bwana wamekoza. Lakini wewe uko nayo. Na hii uchinga yako yote. Na nampenda hata kama ni mlevi. Haki ya Mungu. Lakini uko na shamba. Uko na anagonga rungu. Vizuri. Anakupiga smadi. Aji. Kiuize. Kiuize yote. Rungura. Samukwale anaweka kuweka. Anaweka kuweka. Akikunywa hakuna kuonga nungu. Kama ako fresh. Unalia kwa fresh. Unalia. Sawa sawa acha tu. Unalia kulia. Baya. Unaanza kufikiria kwenye. Kulia ile ya furaha. Ya stress mad. Acha tu. Kama aje bure. Uli ya vile analia unalianga. Lia kidogo vile unalianga. Kidogo asini ni huu. Asini ni huu. Mwaki zitawezo kweli. Ya kidogo. Ya kidogo vile unalianga. Asini ni. Unamwambia kaje? Akiacha tu my dear. Wewe ni kiboko yao. Oh my God. Ni wewe tu baby. Ushawahi mwita baby? Na mwitanga. Aje jina gani na mwita gani na gani? Sweetheart. Darling. Achi. Omwanchi. Omwanchi. Mwaka kumuntu. Aye. Ekiya baba. Ekiya mata. Tika na vikina mwaka wala alia mwaka wala.